Kampuni ya Global Education Link imewataka wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu ndani na nje ya nchi kutumia fursa ya maonyesho ya wiki ya elimu ya juu ya awamu ya 7 katika kujiunga na kozi mbalimbali za masomo. Ameyasema hayo meneja msaidizi wa kampuni hiyo wakati wa shamra za usajili wa wanafunzi katika viwanja vya Mnazi Mmoja kwa mwaka wa masomo 2026-2027 kama hapa anavyoeleza. Kwa jina naitwa Zulfia Zamir Lablal, Branch Manager Global Education Link tawi la Zanzibar. Katika maonyesho haya sisi Global tumekuwa ni washiriki katika maonyesho ya wiki ya elimu ya juu kwa awamu ya 7, na katika maonyesho haya mabanda yetu yameweza kufanikiwa kuhudhuriwa na wanafunzi wengi. Wanafunzi tunawashauri ama tunawataka wanafunzi waweze kuja kwenye mabanda yetu na kutembelea mabanda yetu wakiwa na vyeti vyao only. Vyeti hivi vitaweza kuwapelekea wanafunzi hawa kupata udahili hapo hapo wakiwa kwenye mabanda haya, na udahili huo wanaweza wakautumia katika kuomba udhamini kupitia bodi za mikopo, lakini pia kwenda kutafuta udhamini katika sehemu nyingine. Kwa hiyo once utakapofika hapa katika mabanda yetu, tunakuhakikishia mwanafunzi unaondoka na udahili wako hapo hapo. Katika kusupport Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na yale ambayo ameongea mgeni rasmi siku ya leo, Global sisi tumeweza kujikita katika kuwapeleka wanafunzi kwenye vyuo vyenye ubora, lakini pia vyuo ambavyo tunahakikisha wanafunzi hao wakitoka wanaweza kuwa na mafunzo ambayo wanaweza kujiajiri, lakini pia kuajiriwa. Kama tunavyojua, mwezi uliopita ama miezi iliyopita, Global Education Link tuliweza kufanikisha kuwatoa walimu kutoka Wizara ya Elimu na Sayansi ambao walitoka hapa Tanzania kwa ajili ya kwenda masomoni India kwa ajili ya kupata mafunzo ya amali. Ushauri wangu kwa wanafunzi ambao wapo Zanzibar lakini ambao wapo karibu na Zanzibar, na washauri waweze kutembelea kwa wingi katika mabanda yetu haya. Ukifika hapa utaweza kukutana ana kwa ana pamoja na wawakilishi wa vyuo vya nje, na utaweza wewe mwenyewe kuuliza maswali, lakini pia kupata ufafanuzi kuhusiana na hiyo kozi unayokwenda, chuo unachokwenda, na jinsi gani unaweza kutoka hapa mpaka kufika katika hiyo nchi husika. Aidha, mwakilishi kutoka India, Archidipar, amesema wako na nafasi zaidi ya 60% ya udhamini wa wanafunzi kutoka Zanzibar wanaotaka kujiunga na masomo ya vyuo vikuu nje ya nchi. Hello everyone, my name is Arshdeep. I'm from India. I'm representing Lovely Professional University. So we are here at Zanzibar at the Zanzibar event for educational year fair. So all the students who has completed Form 4 and Form 6, they are all welcome to join us here at the event. So we are having huge opportunities, a good packages for all the students who wants to study in across the fields. It can be engineering, medical, architecture, agriculture, you name the field, we have that. More than 60% scholarship we are offering to all the students. So it's a huge opportunity. I believe you all should come, to all the parents, to the students, to the teachers as well. So most welcome, we are waiting for you here at Global Education Link. Wakati huo mshauri wa wanafunzi Zanzibar, Saidi Suleiman, ameeleza kuwa lengo lao ni kuwapa nafasi wanafunzi, wazazi na walezi kuweza kupata maarifa na ushauri wa vyuo vikuu ndani na nje ya nchi kabla ya kuanza safari yao ya masomo. Naitwa Said Selemani, ni Student Councilor Global Education Link tawi la Zanzibar. Kwa hakika safari ya elimu inaanza leo na kuelekea muhula mpya wa mwaka 26-27. Global Education Link tupo kwenye maonyesho haya, lengo kubwa kuwapa nafasi wanafunzi, walezi pamoja na wazazi kuja kutembelea mabanda yetu haya kupata maarifa kuelekea elimu ya vyuo vikuu nje ya nchi pamoja na ndani ya nchi. Kama unavyoelewa, sisi ni washauri wakubwa sana katika sekta ya elimu, hususan upande wa level hii ya chuo kikuu. Naye meneja mwandamizi wa udahili wa wanafunzi wa kimataifa Haris Imran amesema wapo kwa ajili ya kuhamasisha wanafunzi wanaotaka kujiunga na masomo katika kozi mbalimbali, kuwakuza kimaarifa, waweze kuzalisha uchumi bora kwa maendeleo ya taifa na kuwasaidia wengine. I'm the Senior Manager for International Admissions at Chandigarh University, which is located in the northern part of India. We are here at Nazim Moza grounds since 2 days, from 14th July
we're having an exhibition where all students who are looking forward to come to India for future studies, they can come. We are participating here in collaboration with Global Education Link, and it's a huge crowd here. Students who are really interested, they are coming, and they are coming with their academic documents, getting on-spot admissions as well. So if you are a student who is looking forward to apply for any of the programs, be it diploma, a bachelor's, master's, or PhD, you're most welcome to come and apply here and get on-spot admission. Yes, yeah. As I said, that the student crowd is really good over here. They have positive mindsets. They are here. They are aspiring students. They are looking forward to excel themselves in their career, and they are really motivated, inspired, and getting on-spot admissions. To all the parents and students, since students have got their results recently last week, so this is the best opportunity for them to come here and get and interact with the representatives of the university one to one. It's a golden chance, and I don't think they will get any other chance apart from this to talk directly with the university representatives. Rest, the team is here. It's very efficient, and they are here to help and motivate students and help them to get good admissions in good universities. Yeah, basically, from talking about Tanzanian students, we are we have over 200 students in Chandigarh University in where we are located, and we are offering practical based programs where students get practical knowledge from day one in any of the fields they want to aspire in. So they are really motivated as well, and we try to engage with them in celebrating all the festivals of Tanzania like Saba Saba, Nane Nane, Independence Day. We celebrate all such festivals so that they don't miss their homes, and it's kind of a second home to them. Mtazamaji, hii ni Zantime. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.